agad. Kalau nggak usah lihat kamu kagum, eku. Ah, nggak jangan usah lihat. Kau, nggak online. Kalau nggak aku kok mas, nevalu fuya mighty yo. Aku baru saja mampi ke rumah ya, ya bulong. Dumbang fundo, tidak kapata presiden ya. Asalnya, mira saja ni kuamba orang gangguin boxa. Hingga basa saja nuning kau syauli. Asalnya, honing kau syauli gangguin boxa ini ani. Ha, ina mana yang pernah kau main syauli boxa? Mira mana yang nendan nana mira boxa? Wat naik kula hano, naga mana fukuziam kata. Di dakika hizi hii box yangu idanguyo niona guhana wa vituhu na itamisima misima situmia selu si dakika yani hata dakika haibwile hafuse kama mzee unga kugwile box kama unadai kuendesha fresh hafu kuna zia new model jongo wa mzee umhamasishi yani mzee akugwile zia new model zia zilawa mtondo alie siziona mie mwenye zia zinama bomba hagati bomba hadi ya bomba kila sehemu iko gala moshi tu honi wabonyeza kuna pipi izi box za mie za hulonga sio za kuzungumzia wewe mimi naonga box za zia za kundani tu zia kuvala kuno kundani sio za kuzungumzia wewe mimi naonga zezi na mtu akuvala kuna njihi kuna ntali asa mimi naonga nshauri hague njihi hegu ntali Hagwenjihi. Yangi yani hagwenjihi. Manangi zibinda wingi. Sagula mnyangu yo kuona kwamba ino rangi ya hata avala. Kaguhinga ile. Ingaile. Ingaile hiku chafuka. Novela mifuko.